ndugu zangu, kwa kile kumpongeza ambacho amekifanya mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alianza na programu hii ama kampeni hii kama utani utani. Tofali moja, mtu mmoja, buku moja. Ilikuwa kama maskara maskara, lakini leo hatimaye ayawi yamekuwa. Mheshimiwa DC oye! Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hilo, pia mimi nichukue wasaa huu kuwapongeza wabunge wetu wa majimbo, Mheshimiwa Sylvester Koka na Mheshimiwa Abu Juma kwa kazi kubwa waliyofanya katika maana ya kumuunga mkono Mheshimiwa DC. Kwa sababu Mheshimiwa DC alipoanzisha hii kampeni na wenyewe kama ni dhamana ya majimbo haya, iliwapasa ama iliwawiwa kuahidi yale madarasa mawili ambayo Mheshimiwa Koka alitengeneza darasa moja na Mheshimiwa Mudi ametengeneza darasa moja. Wabunge wetu oye! Lakini na wenyewe sikubaki nyuma, kwa sababu nilichokuwa naangalia, ili sio swala la Assumpta Mshama. Assumpta Mshama atatekeleza majukumu yake kwa muda ambao atakuwepo hapa, lakini kesho ataondoka kwenda Kagera. Ni nani watakuwa wanufaika wa madarasa haya? Ni wazi kabisa watakuwa ni wana Kibaha, ni wazi kabisa wanufaika watakuwa wana Pwani. Kwa maana hiyo, kupitia madarasa haya, wadogo zetu ama watoto wetu ndio watakaoenda kunufaika. Wazazi wao na sisi dada zao ndio tutakaoenda kunufaika. Hakika Mheshimiwa Assumpta Mshama, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa hii alama uliyoiacha. Na nikwambie tu, Mungu ataenda kukulipa kwa hili. Kwa sababu Waislamu wameambiwa, Iqra bismirabbika alladhi. Soma kwa jina la Mola wako. Kwa maana hiyo, kusoma ni jambo pana. Ni lazima upate elimu ya dunia, lakini pia elimu ya akhera. Lakini pia wenzetu wa Kristo wameambiwa kwamba mshike elimu, usimwache ende zake. Kwa hiyo kwenye hii elimu ndio chanzo, ndio chachu ya kila kitu. Tutapata marais hapa, tutapata mawaziri hapa, tutapata madokta hapa, tutapata wabunge hapa, tutapata mafande hapa, tutapata kila kitu kutoka kwa mabinti hawa. Soge wale oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nasema asante sana. Tena sana zaidi ya sana kwa wadogo zetu. Mkono changu milioni tano na shilingi ya tatu inatika kuunga mkono juhudi hizi. Na leo mgeni rasmi anataka niseme, basi nasema elimu ndio kila kitu. Mimi mkuu wa wilaya nitakuchangia mifuko ya maskini. Kibaha oye! Asante.